Ndugu wanahabari, nichukue fursa hii kuwakaribisha kwenye mkutano huu maalum kabisa ambao ni mwendelezo wa kikao kilichofanyika cha kamati ya utendaji ya Club Young Africans. Ajenda kuu moja ambayo ilikuwa kwenye meza yetu ni mjadala na mazungumzo yanayohusiana na pande mbili ambazo zinakuja pamoja kujenga mradi wa uwanja wa Club Young Africans. Na kama tulivyokuwa na communications masiku machache yaliyopita, tulitoa taswira ya mradi huu kwa kuanza na kumtafuta mwekezaji ambaye tutakwenda kushirikiana naye, na tukatangaza nafasi hiyo, na baada ya hapo tukapata fursa ya kualika makampuni mbalimbali kuomba, na baadaye kupitia kwenye mchakato ambao uliongozwa na kamati yetu ya utendaji na hatimaye kupata mwekezaji ambaye atakayeenda kushirikiana na Club Young Africans katika ujenzi wa uwanja. Lakini baada ya utambulizi huo, nichukue fursa hii kualika wote kwenye mkutano huu, na nianze pia kwa kuwatambulisha ambao wako mbele yetu. Upande wangu wa kushoto tunaye makamu wa rais wa Club Young Africans Alfred Haji, na kushoto kwangu kwa mbali yuko Gerald Kihinga, mjumbe wa kamati ya utendaji ya Club Young Africans, ambao kwa pamoja tulikuwa na kikao hiki, na kulia kwangu ni mtambulisha Mr. Galib Said Mohamed, mmiliki na mwanzilishi wa kampuni na makampuni ya GSM Group, ambao basically wao ni washindi wa partnership na Club Young Africans kwenye ujenzi. Kulia kwangu mbele zaidi yuko dada yangu Sheni, ambaye yeye ni mkurugenzi wa procurement na miradi kutoka kampuni ya GSM. Baada ya utambulisho huo, na wote mnafahamu ya kwamba wiki mbili zilizopita tulitangaza kampuni ya GSM kuwa ndio partner wetu kwenye ujenzi wa uwanja, na hii ilitokana na process ambazo tulizitangaza kama nilivyosema awali, na tukasema ya kwamba baada ya hapo tutawasiliana na GSM Group kwa ajili ya kuwapa namba moja, kuwajulisha kuhusu kufanikiwa kwao katika maombi ambayo walileta kwetu, na la pili kuwaletea yale mahitaji ambayo Club Young Africans inataka kuyafanya kwenye uwanja huu. Nitoe taarifa kidogo kuhusiana na mradi wetu. Ni mradi wa uwanja ambao tunatarajia kujenga katika eneo letu lililopo mitaa ya Twiga na Jangwani, ardhi ambayo Club Young Africans ilikuwa inamiliki kwa muda mrefu, lakini ardhi ile ilikuwa haipo katika shape sahihi. Tukaiomba serikali kupitia mradi ambao uko pale sasa hivi wa maendeleo ya Mto Msimbazi, na serikali ikapokea dhamira yetu na kuichakata na hatimaye kutupa mwongozo wa vitu vya kufanya, na baadaye kubaliana kupewa eneo lenye square mita 37,500 ikiwa liko katika shape sahihi ya mita 250 kwa 150 upana kwa ajili ya ujenzi wa uwanja. Baada ya kupewa eneo hilo, tukatangaza kutafuta partner ambaye tunaweza kutumia mahusiano hayo kujenga nayo uwanja huo. Tukaipata kampuni ya GSM, na baadaye kampuni hiyo tukaiandikia kwa mahitaji ya aina ya uwanja tunaohitaji. Young Africans inategemea kujenga uwanja kwa partnership hiyo mwenye category 3 au 4, between 3 or 4. Tukienda kutafuta kwenye CAF guidelines za aina ya uwanja, utanielewa nikisema category 3 au 4. Category 3 na kupeleka mpaka robo finali ya Champions League, na mashindano yote madogo yanaweza kushiriki hapo. Na category 4 is the highest when it comes to standards of viwango, ndio inaweza kupelekea hadi kucheza finali za mashindano yote barani Afrika, ikiwemo AFCON, Champions League, CAF Confederations, mashindano mengi. Kwa hiyo tuliamua kwenda kwenye kategori hiyo ili kutoa fursa ya klabu ya Yanga ambayo sasa hivi imedevelop behavior ya kushiriki mashindano ya kimataifa, lakini pia kutoa fursa ya uwanja wetu kutumika kwenye mashindano mbalimbali, kwa sababu eneo hilo halitakuwa tu la uwanja wa mpira wa miguu, lakini facility hiyo inaweza kutumika kwenye mechi mbalimbali, lakini pia matukio mbalimbali ya kijamii, na dhamira ni kukusanya fedha kwa ajili ya kuhudumia uwanja. Lakini tutakwenda kujenga uwanja ambao ni state of the art leo, ambapo ni sehemu ya taarifa hii tunayotoa
Excom iliweza kupata nafasi ya kupata presentation ya aina ya uwanja utakapokuwa. GSM Group wame appoint leading architect David Kibebe, ambaye yeye ndio amekuja kufanya presentation ya aina ya uwanja ambayo kitaalamu inaitwa conceptual design, kupata concept ya jinsi gani uwanja utakapokuwa kulingana na hizo standards za CAF, lakini pia kulingana na mahitaji binafsi ya klabu ya Africans. Tumepata presentation hiyo na tumeweza kutazama na kutoa mawazo kwa yale maeneo ambayo tulikuwa tunaamini yanaweza kufanywa kazi na yakaboreshwa. Na baada ya kumaliza kikao hicho, moja katika makubaliano ya kikao ni kutengeneza timu ya pamoja kati ya secretariat yetu ambayo chini kwa CEO admin team pamoja na timu ya design kutoka GSM Group kwa ajili ya kuaccommodate hayo mahitaji ambayo tunahitaji wote. Na nitoe mwendelezo sasa, baada ya kumaliza hatua hiyo ambayo tumekubaliana, in a week time inatakiwa hiyo imeshakwisha, kwa sababu conceptual design imekamilika. Tunahitaji kwenda kwenye detail design. Nikisema hivi watu wa miradi wataelewa. Architects anaweza kutengenezea muonekano mzuri wa jengo, hatua ya kwanza design na services na vitu vingine, ambapo hiyo inaweza kuchukua muda kidogo. Tunatarajia tutakuwa na schedule of works baada ya hapo inayotuonyesha matukio hayo yatachukua muda gani, na kila hatua tutakayokuwa tumefikia tutakuwa tunaileta kwenu. Kwa baada ya kufanya kikao cha leo na kupata conceptual design, tumekubaliana na tumeridhia kwa asilimia zisizopungua 90, machache kama asilimia 10 ndio yatakayokuwa na mabadiliko kwenye mchoro huu. Kwa hiyo tumekubaliana ndani ya wiki moja hayo yatakuwa yamekamilika. Baada ya hapo, wiki inayofuata tunatarajia kuwa na kikao kingine kitakachokwenda kuzungumzia gharama. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna concept lakini hatujapata gharama. Tukitoka kwenye hatua hii ya concept ambayo ndani ya wiki moja tutakuwa tumeikamilisha, tutakwenda kwenye hatua ya pili ya establish cost of the project. Tukiweza kupata gharama za ujenzi wa uwanja baada ya kuwa tunapitisha yale tunayohitaji ya sehemu ya uwanja huu, hatua ya tatu itakwenda kuwa hatua ya majadiliano ya jinsi gani tutashirikiana na mgawanyo wa mahusiano ya mradi. Narudia tena, baada ya kuwa na michoro tukaipitisha, hatua ya pili ni gharama. Baada ya kupata gharama za mradi mzima, hatua ya tatu itakuwa ni mahusiano ya mgawanyo wa mradi huu, kwa maana ya distribution of shares or partnership inakwenda kujenga mradi huu. Kwa hiyo kulingana na taasisi hizi mbili, GSM Group na Young Africans ambazo zinakwenda kukutana, tutakuwa tuna mkataba unaotuunganisha kwa pamoja, unaonyesha majukumu na manufaa ya kila taasisi katika hizi mbili ambazo zinakuja. Kwa hiyo Young Africans itakuwa na contribution ipi na itakuwa inanufaika vipi, na GSM Group itakuwa na contribution ipi na itanufaika vipi. Kwa hiyo itakuwa ni hatua ya tatu baada ya hii moja ya kwanza leo kwa tumekamilisha, na katika kila hatua tutakuja kuwajulisha kadri tutakapokuwa tunaendelea. Baada ya kufikia makubaliano hayo ya mgawanyo wa mahusiano au partnership yetu, tutasaini makubaliano officially kwenye public, kila mmoja ataona, na baada ya kufanya hivyo tutakwenda kwenye hatua ya 4 ambayo itakuwa ni utekelezaji wa mradi. Kwa hizi ndio stages ambazo tumeziandaa, na stage hizo zitakuwa communicated kwa wanachama wetu, wapenzi, mashabiki na Watanzania kwa ujumla wanaopenda kufuatilia yale yanayoendelea kwenye klabu ya Africans. Summarize, leo tumepokea presentation ya kwanza ya aina ya uwanja. Hatua ya pili tunaenda kuongeza yale ambayo tunayahitaji, itachukua wiki moja, na hatua hiyo itatuletea gharama. Hiyo hatua ya pili ya costing. Hatua ya tatu itakuwa ni partnership agreement kati ya GSM Group na Yanga, na hatua ya 4 itakuwa ni utekelezaji wa mradi. Niwashukuru sana GSM Group kwa kuwa sehemu ya mahusiano haya, na hii inakwenda kuandika historia ya klabu yetu.
Mradi huu haujawahi kutekelezeka toka kuumbwa kwa klabu yetu. Mradi huu haujawahi kuonekana ni practical kwa miaka mingi sana. Niwahakikishie leo tumepokea dhamira ya dhati kabisa ya mdhamini wetu ambaye pia ni partner wetu Bwana Gharim Said Mohamed. Ametuhakikishia kwamba mradi huu ameupa kipaumbele. Siku tutakayotia sign, anatarajia siku hiyo hiyo kuanza ground breaking, siku hiyo hiyo immediate. Yuko tayari, amejiandaa kifedha kwa ajili ya mradi huo, yuko tayari, amejiandaa kitaaluma, maana technical team, yuko tayari kwa kuhakikisha mradi huu unafanikiwa. Na sisi kama kamati ya utendaji tunamhakikishia kwamba ndio ndoto yetu kuhakikisha kuwa tuna uwanja, ndio dhamira yetu kuhakikisha kwamba tunatekeleza mradi katika kipindi cha uongozi wetu, na tutakuhakikishia kwamba sio tu utapata support. Huu ni mradi wetu sisi utakaotekelezwa kwa nguvu zetu usiku na mchana kuhakikisha tunakamilisha. Lakini sio tu kujenga uwanja, tunaenda kujenga uwanja wa kihistoria ambao uwanja huu utakwenda kurudisha matumaini ya wanayanga waliotamani kuona klabu yao inakuwa na uwanja. Ni ndoto ya wanayanga wengi nchi nzima na nje ya nchi. Ninaye rafiki yangu hapa Oriedo, all the way from Uganda. He came to witness this process and he will definitely watch our game tomorrow. Karibu sana. Na sio tu Tanzania inayofuatilia kuhusiana na mradi huu, bali Afrika na ulimwengu unafuatilia kuhusiana na mradi huu. Na niwahakikishia kwamba tutakwenda kutekeleza kwa makini na kwa uadilifu mkubwa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu kuhakikisha mradi huu unatekelezeka na unakuwa ni sehemu ya historia kwa vizazi na vizazi vya wapenzi na washabiki wa klabu ya Afrika. Kwa kusema hayo, tutakuwa tunarudi kwenu katika kila hatua kuwaonyesha mahali tulipofika, na mtakuwa na nafasi ya kuwajuza Watanzania na ulimwengu kwa ujumla kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwenye mradi huu wa klabu ya Afrika. Nawashukuru sana, na sasa nitakuwa tayari maswali. Lakini paswa pia kujua klabu ya Young Africans, ukiachilia mbali partnership ambayo inakwenda kuifanya, tutakuwa pia tumekubaliana kupitia Excom, tutakuwa tuna technical team ambayo ni consultants kwa kwetu, ambaye atakayeenda kusimamia quality assurance ya mradi. Wote tunafahamu kwamba mwekezaji atakuwa na technical team kwa ajili ya ujenzi kwa maana ya contractor na consultants, lakini kwa kuhakikisha quality assurance pia inasimamiwa upande wa sisi kwa maana ya taasisi ya Young Africans. Tutatangaza tenda pia ya consultant upande wetu wa mtu ambaye au taasisi yenye taaluma ya miradi kuja kusimamia quality, na hii ni standard practice. Partnership zozote zinakwenda kwenye hayo maeneo ili kulinda interest ya kila party kwenye mradi. Kwa hiyo tutaappoint pia, tutaitangaza na kumappoint consultant atakayeenda kusimamia quality kwenye uwanja wetu, na dhamira ni njema kuhakikisha kwamba kile ambacho kimekuwa designed na ndio hata GSM Group wanakitamani kiwe implemented kinakwenda kusimamiwa na consultant huyo kwa ajili ya kuhakikisha ubora na thamani ya mradi huu unakuwa ni kubwa sana. Sasa niko tayari kupokea maswali. Karibuni sana.